akaenda akachukua kisu. Alikata nguo kama iko kwa mwili yangu. Pole Lucy. Pole. Jesus. Now, when you get married, you imagine that your marriage would last and you would raise your children in a healthy family and live such a healthy and happy life. But when that doesn't happen, what do you do? This lady tried a second time for a happy marriage, but this was even worse. It was so bad that every day she wakes up, she looks in the mirror and it reminds her of the happiness that she lost all her life. It is a constant memory. Welcome to today's episode of Tuko Talks. Na karibu sana Lucy. Asante. Lucy, tuanze pale mwanzo, unatoka wapi na una watoto wangapi? Kwanza nashukuru Mungu kwanza na kwa umbali amenileta mpaka wakati wa leo. Kwa majina naitwa Lucy. Nimeokoka. Napenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Mimi ni mzaliwa wa Migori. Nimelelewa Migori kuanzia utoto wangu. I'm a single mother, but not by my choice. But nilipatikana kwa hiyo situation. Ilibidi ni accept. Niko na watoto 5. Msichana mmoja na vijana 4. Wakati ulifika class 8, nini kilizuia usiendelee na masomo? Ambapo nilifika class 8, nikafanya mtihani. Nikakaa nyumbani, hakukuwa na option. Juu mom alikuwa anafanyia tu mambo mengine kwa serials. Ndio tupate vile tunaweza survive. So hapo mom alienda akaorganize na familia nyingine ambapo nilienda kwa hiyo ndoa. Mama kunde alikutafutia bwana? Yeye mwenyewe ndiye alitafuta, juu alikuwa kwa ile shida na alikuwa na haja na pesa. Chenye I think alipewa zaidi ilikuwa maybe 2000. Wow. Alikuwa amekuongelesha akikwambia sasa mtoto wangu umefika class 8 na sina namna, wacha nikutafutie mwanaume akuoe? Alikwambia? Alikuwa ameniambia for the first time. Aliniambia kwanza nikiwa class 7 naingia 8. Kuna kipindi kingine alijaribu kuorganize niende kuoleka na nilikataa. Nilipokataa huyo mtu si akaenda akaoa mahali pengine. Sasa after that ndio tena akaorganize nilikuwa nimemaliza class 8. Akaorganize na hiyo familia. Huyu jamaa akakuja akampea pesa, sikuwa nimejua huko, wakanipeleka. Nilipoenda ndio nikaenda kuoleka huko. Wakati mlikuwa mnaenda ulikuwa unajua unaenda kuolewa? Alikuwa ameniambia, lakini sasa ilikuwa inabidi ufuate juu alikuwa anasema situation yake si mzuri, hana vile anaweza nisaidia kukaa nyumbani, itanisaidia na nini? Hata kusema shule hakuna shule yenye utaenda. Wakati uliingia kwa ile bomo ukakutana na huyo mwanaume, ilikuwa vipi? Alikuwa ameoa tena, ilikuwa vipi? Alikuwa shaoa wanawake wakienda. So sikweti mimi ndiye alikuwa amenioa wa kwanza. Nilipoenda pale tulikuwa tunaishi kwa ploti kwa town ambapo alikuwa ameambia watu, majirani walikuwa wameniambia alikuwa na watu. So tukawa tunaishi naye hapo. Maisha ilikuwa vipi pale kwenye ndoa? Maisha haikuwa mzuri. Juu hiyo marriage sikukaa. Nikastukia nimeshika mimba, juu unajua sasa ni bado na hiyo damu, bado ngali mtoto mdogo. Niliposhika mimba akawa na habit, sasa aliona sasa hapo ameniweza. Alikuwa analeta mama kwa nyumba. Mama niwatandikie, mimi nilale chini. Na ukijaribu kumuuliza mbona unafanya hivi ama kivyako huku kujua hii ni makosa? Kitu ya kwanza sikuwa nimejua ni makosa, lakini chenye kilikuwa kinaniuma nilikuwa nashindwa nitaanza aje kumuuliza. Huyu ni mtu mkubwa kukushinda, kitu ya kwanza. Ya pili si yeye alikuja kukutongoza. Sijui ni nini wale waliongea na mama ndio akakubali kuja kuchukua. Sikuwahi mpenda na hakuwa amenijua. Wakati anakuja na watu nyumbani, ulikuwa ukiwapikia chakula, ulikuwa unajua ni kina nani, ilikuwa vipi? Alikuwa anakuambia tu amekuja na chakula. Unapika, wanakula, unawapikia pamoja na wageni. Sasa ulikuwa unadhani mgeni, maybe amekuja sasa unampikia ama anaenda. Unamuona tu amekaa tu akipiga story. Juu ilikuwa one room, so unapikia pale meko. Hii ya kuni unapikia pale, wamekaa hapo.
Sasa ukishamaliza kupika unaweka chakula kwa meza na kuambia utandikie huyo mwanamke. Na unatandika kwa kitanda yenye wewe na bwanako nyula? Anatandika, unatandika. Na iliendelea vipi mpaka ukaamua sasa hautaki ndoa iendelee? Okay, kuna siku alikuja na mwanamke mwingine. Akakuja naye kwa nyumba. Akaniambia niwapike, sasa nikajua ni ile kawaida. Sasa aliponiambia nitandike, nikakataa kutandika. Akatandika yeye mwenyewe kitanda. Kitanda obviously na kwangu umetandika, akatoa mattress. Akanitandikia chini, mimi nilale chini na mtoto. Nikawa nimekataa, nikatoka, nikawaacha kwa hiyo nyumba. Nilipoacha kwa hiyo nyumba mimi nikarudi kesho yake asubuhi. Niliporudi kesho yake asubuhi alianza kunipiga. Pole mami. Alinipiga. Nikatoka. Nilipotoka akatoka kaenda kazi, akaniacha hapo. Kuniacha hapo kukaa kidogo tu kwa hizo drama zake, bado tu alikuwa anakuja nao. Sasa unaona siku ya kwanza nilikataa. Singeendelea kukataa. Alikuwa anakuja nao still na watandikia. Sasa ananifanyia hivi, sikujua kumbe niko na mimba. Hata hii mimba ya kwanza mimi sikujua kama nimeshika. Niliona tu dalili unatapika nini. Sasa ndio kwenda watu wananiambia, nikienda hospitali kupima malaria wakaniambia ni mimba. Mtoto alikuwa anaelekea 5 months to 6. Hakuwa amefika hata 7 huyo msichana. Sasa first born. Sasa ngoja kama nimeshazaa tena huyu, akawa sasa alianza habit ya anakaa nje hatuachi chakula na mimi na mtoto wangu. Natembea nikiomba unga. Nikishaomba unga nakuja na koroga tu hivyo. By the way watoto wangu walikuja wakazoea kukunywa tu hiyo uji bila sukari. Tungeweka sukari angekunywa. Sasa kukaa nikakuja nikajifungua huyu mwingine. Sasa ni shida mara mbili. Analeta wanawake na kuna watoto wawili na unalala nao chini. Watoto wana witness hizi vitu zote. Mtoto alikuwa mdogo, sasa yeye hana habari. Huyu mwingine sasa umejua nimejifungua. Ndio sasa yeye anaelekea 1 year and some months. Na huyu mwingine ako sasa anaelekea miezi. Na anakufanyia hivyo. Sitangu kukuja. Akakuja kaniambia tuende. Alikuwa bado wako. Amenipiga niko nje. Akakuta ma lines zimenifanya mwili yote. Alikuwa anakuchapa na nini? Na kiboko tu. Huyo sasa yeye alikuwa anachukua tu kiboko juu alikuwa anaona wewe ni mtoto. Angeweza kupiga mangumi, alikuwa anachukua tu kiboko anakutandika. Sasa nikakuja sasa sistangu akaniambia toka, alikuwa akasimama kwa mlango. Nikachukua tu nguo zangu na nguo za mtoto. Nikadhani atakuja nyumbani, hakukuja. Immediately nilitoka majirani wananiambia leta mwanamke na wakaendelea. Immediately. Wale watoto wenye tulikuwa nao shule wa 6 to 7. Mjua hao ndio sasa wamejoin form 1, wengine wako class 8, wenye walikuwa mjua wengine wa 5. Wale wa 5 ndio wamejoin sasa, wengine wako class 7. Wakipita hapo karibu na nyumbani wanaanza kukuimbia mtoto amezaa mtoto. Nikatoka nikakuja Nairobi. Kukuja Nairobi nilikuja na Orea, alikuwa ananilipa 700. Sasa kwa vile pesa pia sikuwa nimejua vile, nikawa namfanyia tu. Nikamfanyia, walikuwa wengi. 1 year. Mama mwingine ndiye alikuja kaniiba hapo. Ndio sasa akanipeleka kwa kazi, kwa mkali ndio nilikuwa nafanya. Yeah. Huko ndiko limit na bwanako sasa wa pili. Hapo nilikaa almost 1 year. Tena nilikaa almost 2 years. Nilikuwa nimeogopa wanaume sasa. Kwa sababu ya ile ambayo umepitia sasa. Nilikuwa naogopa wanaume. 2005 hapo ndio tukakutana na mjamaa. That way tukakaa, nikashika mimba, nikazaa. Tulikuwa tunaishi na sister yangu. Huyo mlikuwa mkidate ama ilikuwa vipi? Tulikuwa urafiki na yeye kwanza. Ndio sasa nikakuja nikazaa huyu kijana, lakini hatukuwa tumeishi pamoja bado. Ilikuwa ni yule mwenye naishi na sister yangu, tunatembea hivyo. Nikakuja nikazaa huyu kijana. Nilipozaa akapotea. Alienda Mombasa. 2006 Disemba hivi. Nikawa niko kwa hiyo kazi. Akakuja tena ndio tukaanza kuishi. 2007 sasa tukaanza kuishi. Unaweza sema alikuwa mtu wa aina gani kwenye hii ndoa? In the beginning angekuonyesha true color yake juu nataka mtu anatakanga kuwe sure.
Hata before nini akiwa ametoka tena nilishika mimba ingine na nikatoa. Kaenda hospitali nikatolewa. Nilikuwa naona sasa hii ni watoto watatu sasa. Na tena sijapata mali na tena huyu amedisappear. Nikakaa. Sasa akakuja 27 hapo. Hiyo election. Hiyo vita hakukuwa. Akakuja after hiyo vita. Tukachukua nyumba, tukaingia tukaanza kuishi. Tulipoanza kuishi ilikuwa tu baadaye sasa akaanza kunipiga. Nikadhani maybe yako serious juu nilitoa hiyo mimba ndio inafanya ananipiga. Kumbe sikuwa nimejua ni karakta yake kupiga baby. Tukakaa hadi siku moja alinipiga, brother zangu akampigia simu. Akamuongelesha, nikadhani ameacha, akakaa. 2008 nikashika mimba. Sasa huyo kijana wa pili kwake. 2008 niliposhika mimba alikuwa pia sasa kuna disaster yake. Anatoka naishi nje 1 week ndio anarudi. Ilikuwa kitu kama mwezi wa 9 hivi mwezi wa 10. Alikuja nikatoka kazini mchana nikampata na mwanamke kwa nyumba. Sasa nilipokuja nikampata na huyu mwanamke kumuuliza, alitoka na huyu mwanamke akamsindikiza. Kurudi ndiye ananiuliza, nilikuwa namuuliza maswali gani mbele ya mgeni. Kapigia bosi wangu. Bosi wangu akaniuliza uko wapi sasa hivi? Nikamwambia alikuwa sasa nimeshaacha NPC. Niko kwa Mwindi. Nikamwambia niko tu kwa nini? Akaniambia sasa ulikuwa unataka nikusaidie aje? Nikamwambia wewe nisaidie na pesa kama iko niende nijichukulie nyumba. Akaniambia nakutumia pesa kwa M-Pesa, tafuta nyumba alafu kujichukua mattress. Haikukaa miezi kama 3, mwezi amekuja kwa hiyo nyumba. Vile umeshatoka kwa ile nyumba yake. Vile nimetoka nikamwacha huko na kila kitu. Akakuja tena kwa hii nyumba. Kuja kwa hii nyumba yule ni yeye na tena uko na mimba. Sasa nikanyamaza tu nikasema acha nijifungue huyu mtu nitajipanga. Karudi akakaa hapo. Nikakuja nikajifungua huyu kijana. Nilipojifungua huyu kijana alikuja hospitali hana pesa. Ni kama hakujua kwamba najifungua. Akaenda akakopa pesa akakuja kanitoa kwa Kawangware. Nilipotoka nikakuja nikakaa kwa nyumba. Kukaa kwa nyumba kuna kitu ya kukula. Pesa alipata aliharibu yote na anything. Wakati ulifika ukapata mtoto wa 3, kulienda vipi? Sasa kwa huyu tu kwa hiyo imefika 2012. Ndio alikuja sasa mara nyingine akaenda kaishi nje kwanza na mwanamke. Kaishi huko almost 6 months. Hatuko kijiji moja. Tulikuwa Kangemi. So mnapatana tu yeye na bibi yake mwingine. Amejificha lakini wasikia kwa around na anaenda kazi. Lakini singepata time ya kumfuatilia, nitamfuatilia saa ngapi watoto wananingoja. Alipokuja ako na vita already umpe chakula. Kamuuliza kwani penye umekaa huko 6 months? Hakukuwa na chakula. Sisi kwani ulituacha na nini? Hivyo tu Yvonne umeongea vibaya. Kichapo. Mtu alinipiga. Alinipiga hadi akanipasua kichwa. Nilishonwa uzi. Hii time yote haungerudi kwa wazazi wako? Mamako akusupport. Singeweza kurudi juu. Utarudi aje na watoto umeacha huko nyumbani wawili wanaikuhitaji? Hawana baba, mama ana uwezo. Wewe ndio mama yao, wewe ndio baba yao. Hiyo ningekaa nyumbani, ningerudi nyumbani eti natoroka huyu mtu naenda kukaa nyumbani. Wacha nikwambia watoto wangu wangesoma. Singemsomesha hata baby class. Akanipiga, aliponipiga nikapelekwa huko majirani wenye walikuwa walibeba kila kitu kwa nyumba. Nikakuja nikakuta nikitanda imebaki na kiti. Nikaenda tu kwa stage saa 9 ya usiku na watoto na majirani wakiwa wamenisaidia. Kaenda kwa stage nikaambia wao mtoto mfike kwa stage Migori. Muache kwa ofisi. Huyu mtoto anajua nyanya yake atafika hapo hiyo masaa. Kipindi hakukuwa na simu. Simu kitaka kupiga mahali unampigia ile boot. Hapo penye anafanya jua kwa na simu. Sasa inabidi niende kwa call box nipigie mama. Nikampigia nikamwambia watoto nimeweka kwa gari. Huyu alinipiga jana na nimepasuka kichwa. Mangu alilia sana. Watoto walienda wakakaa nyumbani. Walipokaa nyumbani baada ananitishia. Nenda nimejichukua tena nyumba tena mdozi tena amenitupea pesa nyingine. Niende nichukue nyumba pengine. Sasa ananitishia.
nisiporudisha hawa watoto nitapatikana kwa gunia. Hivyo ndio wanasema. Nikaanza kufikiria sasa, huyu mtu akiniua hawa watoto wangu watabaki aje? Hivyo nilibidi nirudi nyuma tena, tirudiane naye. Uliporudi aliwacha hizo sister yangu alimwambia twende nyumbani kama anataka watoto warudi. Twende nyumbani. Akakuja tukaenda nyumbani. Kwenda nyumbani ni ule mtu mwenye akikaa chini akiongea, hata mama yako atasema wewe Yvonne wewe ndio mbaya. Ala, anakugeuzia kila kitu. Akona ile, yani akona ile upole, ukimuona hata vitu zenye unasema alifanya hawezi kuwa amefanya. Wakamsomea, tukarudi na watoto. Akakuja akakaa, hiyo ni 2013. 2013 akakuja katoka. Akaishi tena na mwanamke Kishagi. Kaka na huyu mwanamke sisi walikosana after 6 months. Yeye ndio huyu kwa nyumba. Tena amerudi. Sasa hiyo ni 2014. 2013 imeisha. 2015, 2014. Alikuja katoka kwa nyumba tena. 1 year akakaa nje. Na mwanamke mwingine. Yeah. Alikuja kaanza vita. Simu yangu ilipigwa wrong. Message. Mimi simu yangu siwahi pigwa kwamba ni wrong number. Makosa. Kwanza mwanaume apatikane kwa simu yangu yeye ni wrong number. Utapigia huyu mwanaume muambie yeye ni nani, ananunua credit kwa simu yako. Upigie huyo mwanaume mpaka asikie mkiongea na yeye. Mwambie wewe ni Lucy sasa. Anakufusu hata ukijaribu kunyamaza utanyamaza. Hapo akachukua nguo, watoto walikuwa wamelala, akachukua kisu, ndio watoto nimewatandikia, ameanza hizo vitu zake. Watoto wangu wao wawili walikuwa akianza hizo vitu zao, wanajifunika blanketi wanajikunja. Walikuwa kimogo. Jamaa akakasirika, akaenda akachukua kisu. Alikata nguo kama iko kwa mwili yangu. Aish, pole Lucy. Pole. Jesus. Wakati uliamua kurudi wakati mume wako alirudi mara ya mwisho. Mara ya mwisho hiyo sasa alienda hiyo. Aliponikata nguo na kisu tukakaa. Akakuja katoka, ndio sasa ikawa hiyo 2014. Baada ya kwa hiyo huko alikaa huko 1 year. 2014 yote alikaa huko, akakuja 2015. 2015 hapa akakuja nikashika mimba. Akakuja ikafika 2016. Akakuja nikazaa huyu kijana mdogo. Sasa watoto watatu. Alikuja hospitali Mbagathi kama nimejifungua. Before aende akaniuliza, mtoto gani umezaa? Nikamwambia ni kijana. Yvonne alichukua bag alikuwa na alirusha chini. Akaniuliza, mama yeye ni kijana tena? Kijana tena mama yeye? Nikamuulize, alikuwa anataka msichana. Nikamwambia tupa kwa dustbin. Huyo mjamaa kahit mtoto kuanzia hapo. Huyo mtoto mpaka wale wajaiva nguo yake. Huyo mtoto ndiye alikuja kaleta grudge hadi kwa hao wengine. Hawasaidi. Ulipata mtoto mfulana alikataa hata wewe. Ya saidi. Nini ilifanya utoke kwa hiyo marriage na ulitoka lini? Sasa hii ni 2016. Ilipokuwa hivyo akakuja katoka kwa nyumba. 2016 kielekea kuisha hapo Novemba. Sasa ukimpigia simu anakuambia ngaje? Sasa hiyo kipindi nilikuwa nikimpigia simu ashiki. Amefunga simu, utampata na simu gani? Sina kuambia kikuacha anabadilishanga line. Always alikuwa akienda kuoa kwa mwanamke ameishi huko anabadilisha line. Sasa utampata ile simu imeenda off. Sasa wenye wanampata ni wale wengine, kama umeenda kuongelesha makazini zake. Anawaambia wasikuambie, wasikupe namba. Vile marriage sasa imeisha, wakati huu unafanya nini ndio kuwashughulikia? Na maisha iko aje? Bado tu nafanya tu, nauzia nyumbani kwa kibanda. Niko na kibanda, nilienda nikafungua nyumbani. Saizi tukimpigia simu nadhani anaweza sema nini? Anaweza kuambia ni watoto wangu, ni vile sina pesa, but ni mtu anafanya kazi. Hata nafikiria maybe nikiataka. For the last time nilienda huko nikapata na huyu mwanamke. Nikamwambia baba yangu, mbona huwezi saidia watoto? Hata na huyu mwanamke nikamuuliza, na wewe alikwambia ako na bibi na watoto? Kaniambia na advice gani unampeanga juu mimi at least nafanya kazi yangu. Lakini sasa hata kusaidia watoto school fees hawezi saidia.
kama chakula hawezi. Sasa tulikuwa tumekaa wote watatu. Tulipoongea nikaambiwa niende, it was 20 something, niende nikuje tarehe 5 atakuwa amepata msahara. Hivyo nilipotoka nikaenda, niliambiwa na mwanamke kama bwana nimekuta yuko. Akaniambia bwana yake amsindikiza dada yake anaenda college. Sasa anamsindikiza nyumbani aenda ingie college. Sidhani kama ako na pesa saa hii yenye atakupea hata ya kulipia mtoto. Sisi kama nimechanganyikiwa. Sikumjibu, nilinyamaza tu. Tukaingia tu story yetu naye tukaongea mnaendeleaje. Alipokuja nikamuuliza baba yangu, nimekujia pesa huyu mtoto amefukuzwa. Kwanza alikuwa na uniform. Nilienda kumpeleka kwa shule, alikuwa ka baby ka pre-unit, ka nursery. Ndio ilikuwa third term. Nikamwambia ilikuwa pre-unit. Nikamwambia mtoto ndio huyo, nimeenda kumweka kwa shule umenirudisha naye. Na ulisema unatoa pesa leo. Nimengojea utume pesa utume. Pesa nimekuwa naye na nimetumia. Nikamuuliza so chenye huyu mama anasema tumepatia dada yake pesa ameenda nayo shule. Ni ukweli? Baba yenu unaweza pea mwanamke aende kusoma na pesa yako na watoto wako hawasome. Seriously. Nimewambia hata mnitumiange tu 1000 peke yake. Kila mwezi nyinyi mkule zenye zimebaki. Usupport mtoto. Hata kama ni huyu mmoja, ule mwingine ndio hao wengine wako nyumbani kwetu, wanasomea huko. Government at least, huyu bado ni private na tuwezi mpeleka government. Lazima kakue at least kamalize pre-unit. Uwezi ingiza mtoto nursery nini government kama hajamaliza pre-unit lazima amalize. Ameniambia mimi sina pesa. Nikamwambia kweli kichwa chako si nzuri. Kama kweli unaweza toa pesa kufundisha bibi mwenye ataolewa na mtu mwingine baba yangu. Kichwa chako si mzuri kweli. Sidhani kama uko na maana. Hapo tu alianza kunipiga. Alinipiga, akaniingiza kwa nyumba nyingine ilikuwa hapo sieni kiatae kwa nyumba nyingine ilikuwa hapa akanifuruta na kichwa hivi, akanigongesha kwa wall. Aliponigongesha kwa wall, akanipiga kwa hiyo nyumba. Mtoto umejua ana scream nje. Kijana kangu kalikuwa kana scream nje. Lakini ananipiga. Majirani wanakuja kumwambia wachana na yeye. Wachana na yeye. Jirani mwingine alipomwambia wewe fungua hii nini yenye unatumia unataka kumuua, akaninyang'anya simu nilikuwa naye akavunja katuko line. Hii simu yako ndio unaongea na wanaume zako. Sasa mimi nashinda huyu mwanaume anashinda kiniita malaya. At the same time yeye ndio huwa anatoka naenda naishi na wanawake na narudi. Hii simu yako acha nivunje leo nione wanaume wenye unaongeanga na wao. Utaongea na wao lini aje? Alinipiga, hakutosheka nilipokimbia. Nilipoponyoka akiongea na mwingine alinifuata mbio. Kunifuata mbio nikawa nimekimbilia wanaume wengine nilipata hapo ili wanisaidie. Nilipopata hao wanaume wakimuongelesha eti nini anasema eti mimi nimeua mtoto wa huyu mwanamke. Sasa wacha hao wanaume pia waingie kunipiga. Mama mwingine mwenye alikuwa ametoka nyuma ndiye akawaambia wacha nini na huyu. Kuna vile wanaulizana na bwana yake. Mbona mnampiga? Eti bwana si huyu mwanaume amesema ameua mtoto. Ameua mtoto gani? Kama mtu ameua mtoto sasa peleke police station. Na saizi vile uko hapa na hizo challenge zote umepitia kwa marriage yako, unaweza kubali kuolewa tena? No. Umetosheka? Siwezi. Siwezi, nimepitia machungu. Hao watu wamenipitisha kwa machungu. Hao watu wamenipitisha kwa magumu. Saizi kitu ya maana unataka ni asimame at least na wale watoto wako watatu. So saizi ukipata mtu wa kusaidia at least kulea hawa wenye wako shule saizi, at least stress zitakupungukia. Naweza furahia. Ama pia ya forsiwe na government kukusaidia. Naweza furahia. Kuna kipindi nilijaribu na FIDA. Lakini waliniambia huyu mtu afanye kwa government hakuna vile wanaweza nisaidia. Hizi mtafuta. Nimeshajaribu. It's okay. Hata vile tunaendelea pia kujaribu kumpasua. Tunajua mtu mwenye anaangalia story yako, of course anaweza guzwa aseme usikuwe na stress na watoto, maybe kusupport kwa hiyo njia. Ama pia kibiashara ukijisimamia utaweza kusimamia pia watoto wako. Na hawa watu ambao wanaangalia story yako watapata vipi? Namba yako ya simu ni gani? Namba yangu ya simu ni 07 16 46 16 06. Okay. 1646 1606. Inaleta Lucy Nyangi Ochini. Okay.
Hebu tupe namba yake tujaribu kumpigia. Tusikie atasema nini. Hello. This call is now being recorded. How are you? Hello? Hello. Hi, habari asubuhi. Nzuri. Naitwa Yvonne Kawira. Unaitwa? Yvonne Kawira. Yvonne Kawira. Yes. Niko hapa na Lucy ambaye mko naye watoto wake 3. Uko na? Na Lucy. Na ameniambia mko na watoto 3 wavulana. Hapa watu wa nani? Wako 3, 3 boys. Na kwa sababu mlikuwa mmeoana more than 10 years na mkaachana. Ujakuwa ukisupport watoto. So alikuwa anauliza kama kuna mpango gani ya kusupport watoto, imekuwa vipi? Watoto watasoma aje, watavaa nini, watakula nini? Kwa kila mtu anajua huko yeye. Sorry? Watoto kwa kina Rosa najua huko yeye. Watoto ameniambia watoto mko na watoto 3. Anajua. Kutoka tuachana na kuambia tumekaa miaka ngapi? Umekuwa tangu mwachane imekuwa mwaka 1.5. Hiyo mwaka 1.5 muulize tumayeongea na yeye. Anakuambia tumayeongelesha nako. Tuliongea naye mwisho akasema ana support mtoto. Alisema utasupport watoto lakini haukusupport chochote. Alikutumia mpaka fee structure, hukufanya chochote. Okay, anakuambia unisomee ama anakuambia utafute solution? Mimi nakupigia simu kujua your side of the story kwa sababu akishaniambia yake siwezi conclude that hautaki kusupport watoto. Labda kuna reason yenye inafanya usupport watoto. Sasa hiyo reason ndio nitaka nijue, ama uko na plans maybe hazijaivana mahali. Hiyo tu. Okay, fanya hivi. Hata kama nipatie. Hiyo ndio mimi najua kwa akili yangu. Kitu kingine kupita hiyo sijui. Kama uko na namba ya yule mtoto mkubwa kama anaitwa Ian. Mpigie shule, anasoma huko kwa shule mwalimu wake. Kwa simsaidie mtoto. Unamsupportinge? Niko hata hivyo niko busy. Umuongea na huyo mtoto atawaambia kama simsaidiangi. Na kama uko na hiyo evidence kwamba ameshakata simu. Amekata simu. But at least amesema side yake ya story, of which kama kuna hiyo evidence angeproduce kuonyesha kwamba anasupport watoto. So that has been the side of her ex-husband, and he claims that he still supports the kids, but there's no proof to show the kind of support that he offers these children. And this is the reason why Lucy is here to seek help, at least to get her children to continue with their education and finish, so that at least they can help her. So if you're there and you're watching this story and you'd like to support her, please reach out to her through the number that we shall put on the pinned comment and help her, at least give an education to her children, the very one that she knows will rescue them and maybe help her in future. And thank you so much for staying with us till the end of the show. If you have a story and you would like to reach out to us, please send an email to yvonne.kawira@tuko.co.ke. And until next time, keep it Tuko.